Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo 0752732515. Baba Sam the King. Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii simulizi si nyingine, ni ile simulizi yako pendwa inayoitwa Dada wa Kazi na Bosi sehemu ya 7. Kwenye upande wetu wa YouTube channel tunaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, na kwenye upande wa TikTok tunaitwa Baba Sam the King channel. Kwenye upande wa YouTube tunachokuomba subscribe, lakini pia kwenye upande wa TikTok tunachokuomba follow. Katika mitandao yote tunachokuomba like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Sasa tujikumbushe sehemu ambapo tulipoishia. Tulimuona Mzee Bareke akiwa na aibu kutokana na binti yao tayari amewasikia walichokuwa wanakizungumza, wakati anajaribu kumweleza kipenzi chake Getruda kuhusiana na binti huyo, namna jinsi ambavyo ameanza kuonekana akiwa anaenda faragha na wanaume kuanza kuongea nao. Lakini binti amekuja na kuanza kuambia ukweli wa kile ambacho kilichotokea. Hatimaye mzee wa watu huyu Bareke akaanza kujiona ni mtu mwenye aibu, akaanza kuomba msamaha kwa binti yake. Akajiona ni mwenye aibu sana, amemdhalilisha binti yake. Lakini binti yake huyo akasema hajaona kama vile amekosewa, lakini akatoa neno moja kwamba siku zote wasiwasi ni kipimo cha akili. Na baada ya kuzungumza ka neno hako, tukamwona Mzee Bareke amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa nikukaribishe sehemu ya 7, tuendelee kuidadavua ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo na kurudi jikoni, Sikununu alipakua moja kwa moja chakula na kuleta pale. Hatimaye walikula, na baada ya kumaliza kula akamsaidia mama yake kumenya viazi hivyo. Kipindi hicho Mzee Bareke akawa ameamua kwenda kulala kabisa, kwa sababu akiendelea tu kumuona binti yake anaanza kuwa na aibu. Kwa hiyo alichokiamua moja kwa moja, aliamua kujiondokea kabisa kwenda kulala ili abaki binti pamoja na mama yake. Na baada ya kuondoka, basi wao waliendelea kufanya kazi mpaka pale ambapo hiyo kazi ilipoisha. Na baada ya kumalizika, basi waliagana na hatimaye wakaenda kulala. Lakini kesho yake binti Sikununu aliamka na kufagia uwanja na kuzoa yale maganda. Na baada ya kufanya hivyo, akaanza kwenda shambani na kuanza kufanya kazi za shambani. Wakati wazazi wake wanaamka hawakumkuta, lakini kwa vile ilikuwa ndio utamaduni wake wa kuwa anatoka asubuhi amefagia uwanja na kwenda moja kwa moja shambani, hawakuhofia. Hatimaye
Siku zikazidi kwenda, na hiyo wiki ambayo aliyokuwa amemwambia baba yake kwamba ikifika itabidi amwambie, na kweli siku zilizidi kusonga, na hatimaye wiki nyingine ikaingia. Na hapo hapo asubuhi ya Jumatatu katika wiki iliyoanza, wakiwa shambani, alimuomba ruksa baba yake ili aweze kurudi nyumbani na aweze kujiandaa. Kilichofanyika, baba mtu, yani mzee Bareke, alirudi na binti huyo, na baada ya kufika pale nyumbani alichukua simu ambayo ilikuwa ni Nokia, akamwekea laini ambayo alikuwa amemsajilia, kwa sababu Bi Getruda alimshauri mume wake amsajilie laini binti huyu ili ampatie na simu ili wao wanawasiliana kokote kule ambapo atakapoenda. Kusitokee akapatwa na tatizo, hali ya kwamba itakuwa ni vigumu sana kuanza kuomba simu za watu kwa ajili ya kuwasiliana na wale wa nyumbani, ili chochote kitakachomkuta basi wao ndo wao wa kwanza kabisa kujua. Alimpatia simu hiyo na akamwambia kabisa kwamba amemuunganishia mpaka na kifurushi cha wiki ambacho kina dakika za kutosha, lakini cha kufanya tu, siku Nunu anatakiwa kuwa anamuomba mtu ambaye anajua kusoma ili aweze kumsomea namba za wazazi wake, kwa sababu tayari hawa Bi Getruda pamoja na bwana wake mzee Bareke, wao walisoma mpaka darasa la 7, kwa sababu wazazi wao kipindi hicho, wakati bado wapo, walikuwa wanajiweza. Kwa hiyo walienda wakawasomesha huko Mzayuni, na baada ya wazazi wao kutoweka, basi hawa yatima wawili ndo walioana na hatimaye wakajitafuta kimaisha, ndo wakabahatika kuzaa mtoto mmoja ambaye ndiyo huyo binti Siku Nunu ambaye tunamshuhudia. Kwa hiyo hawakuwa na tatizo kabisa juu ya usomaji, ndipo ambapo aliamua kumpatia na kile kikaratasi baba yake mzee Bareke ili aweze kusoma hizo namba zilizopo na aweze kuzijaza. Alisoma, kazijaza kwenye simu na hatimaye kazisevu kwa jina la Zatiti kama jinsi alivyoelekezwa. Na baada ya kuzisevu, moja kwa moja alimwacha hapo binti yake aendelee kujiandaa, na hatimaye yeye akarudi shambani. Na baada ya kurudi shambani, kijana huyu wa kuitwa Tobias Mavugwe alikuwa anapita tu, anataka kuelekea katika mashamba ya baba yake ya miwa, kwenda kuangalia hali ya miwa itakuwa inaendeleaje kule mabondeni. Sasa baada ya kutazama pale nyumbani, akamuona binti Siku Nunu amekaa peke yake, alafu ameshikilia simu. Alianza kujifikiria kama endapo anaweza kukutana na wengine ambao wamekaa hapo. Alijaribu kuangalia kwa jicho la makini sana, lakini hakuona kama kuna mtu mwingine. Kuna binti huyu wa kuitwa Siku Nunu ambaye yuko peke yake. Hapo ndipo alipoona kuna fursa nzuri sana ya kumsogelea. Akaanza kujongea taratibu na kuja moja kwa moja mpaka pale, ingawa alikuwa na wasiwasi kama endapo anaweza kufumwa tena
na akahojiwa kwamba siku ile walikuwa wanazungumza vitu gani. Lakini baada ya kujionyesha ni mtu mwenye wasiwasi, binti huyu wa kuitwa Sikununu alimwambia aache kabisa kuhofia kitu cha aina yeyote hiyo. Sasa baada ya kumwambia kwamba asihofie kitu chochote, hapo ndipo kijana Tobias Mavugwe alianza kuzungumza huku akisema, ni kweli unaniambia mimi nisihofie, lakini si unakumbuka yale tuliyoyazungumza siku ile? Kwa hiyo nina wasiwasi, ninawaza huenda wazazi wako waliwaza kwamba mimi nataka nikutoroshe, na hiyo sasa inanifanya niingie kwenye ukosefu wa amani kabisa, kwa sababu ni kama kweli nilifanya kosa. We huoni? Usihofie tena, hiyo hofu naomba uiondoe, kwa sababu tayari nimeshazungumza nao kila kitu na wanajua. Nilikwambia kwamba usiwe na wasiwasi, kwa sababu sehemu napotaka kwenda hata wao wanajua. Sasa mbona unajiogopa? Si unajua, yaani hapa kijijini wakimuona kijana amesimama na binti au amekaa na binti, wanavyoanza kumhofia mambo mengine. Jamani, mlengerani, ninawaza kuhama mimi, kwa sababu ni wambea kweli. Ni lazima iwe hivyo, ni kawaida ya watu, lakini usiwaze, kwani kama nikikamilisha mambo yangu, kama kweli hauna haja ya kuchezea wasichana, huwezi kunioa. Yaani ukisema hivyo, unataka nianze kufungua mapenzi yangu kwako ni? Haya, yafungue ndo unilinde sasa. Kweli Sikununu, au unachokisikia ni wewe nakutania? Kumbe nikajua ni kweli. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 7 ya simulizi hii inayoitwa Dada wa Kazi na Bosi imeishia hapa. Kama endapo utakuwa hauja subscribe channel yetu inaitwa Baba Sam The King Tanzania TV channel, lakini kwenye upande wa TikTok tunaitwa Baba Sam The King channel. Kwenye upande wa YouTube subscribe, lakini kwenye upande wa TikTok tunachokuomba follow, lakini kwenye mitandao yote like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Unawaza nini kuhusiana na Sikununu pamoja na kijana Tobias Mavugwe? Na je, unawaza nini kuhusiana na Mavugwe, pia kuhusiana na Mzee Bareke pamoja na Getruda na Leticia ambaye ni Bi Leticia ambaye ni mama yake na Tobias? Unawawazia nini hawa watu? Unahisi wanaweza wakaja kuwa ni ndugu?
hapo utaweka komenti yako namna jinsi ambavyo unavyowahisi. Tumeona binti huyu wa kuitwa Sikununu wakiwa wapo shambani, aliomba ruksa ili aweze kurudi na kujiandaa. Akamwambia baba yake, na baba yake akaamua kurudi naye, na akaanza kumpatia vile ambavyo alivyokuwa ameviandaa. Amempatia simu ikiwa ndani ina laini na pia ina kifurushi moja kwa moja, ili hata atakapokwenda akija kupata matatizo basi waweze kuwasiliana. Na baada ya mzee Bareke kuondoka, kijana Tobias Mavugwe akawa amekatiza na kuanza kutazama, je, kuna mtu hapo? Alipokuta hakuna mtu, alikuja na kukaa karibu kabisa na binti huyu wa kuitwa Sikununu, lakini wakaanza kuzungumza. Sasa wamefikia eneo ambalo Sikununu ni kama vile yeye mwenyewe ameanza kumtongoza huyu kijana. Kijana anataka kuanza kuachilia upendo juu yake. Sikununu anasema ni utani. Je, unahisi huu ni utani kweli? Sikununu sio kwamba anamtamani huyu kijana, naye anataka kujua kwamba mtu aliyopo na mwanaume huwa anapata raha gani. Maana mara nyingi amekuwa kijihofia na kuanza kuwaza, kwa nini yeye hajawahi kukumbatiwa na mwanaume, na anayekumbatiwa na mwanaume huwa anajihisije? Nakumbuka hajawahi kabisa kufanya tendo na mwanaume. Sasa je, anataka aonje, asikilizie? Na kama kweli watafanikisha kufanya hicho kitendo, kama ni kweli, unahisi atakapoenda mjini atatulia kweli dada huyu? Haya, twende. Mimi nachokusihi tu usiache kuifuatilia. Fuatilia mpaka mwisho ili uweze kujua mbivu na mbichi zilikuwaje hapo. Mimi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, ni kuage niseme kwa heri mpaka sehemu ijayo. Alamsiki. Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Baba Sam the King.